Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Naitwa mhandisi Redemta Samuel, ni mkurugenzi wa idara ya uzingatiaji na utekelezaji wa sheria. Leo tumetembelea maeneo, tuseme ni maeneo matatu, kwa maana ya kwamba maeneo mawili ni maeneo ambayo yalikuwa yamependekezwa na halmashauri ya mji wa Mlandizi kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Changamoto tuliyoona kwenye maeneo pendekezwa ni kwamba ni maeneo ambayo, eneo la kwanza ambalo ni tambani, ni kwamba liko ndani ya eneo oevu, na kama tunavyojua ujenzi wa kwenye maeneo oevu kama baraza, tunasema hayo ni maeneo lindwa, ni maeneo ambayo yanatakiwa yaendelee kuwepo kwa ajili ya hifadhi ya mazingira. Lakini pia ujenzi wa miundombinu kwenye maeneo oevu ni kwamba unakuwa ni ujenzi ambao sio wa kudumu, kwa maana miundombinu hiyo wakati wa mvua nyingi inaharibiwa na mafuriko. Lakini pia tukaja kwenye ile eneo jingine, hapa tulipo ni eneo ambalo kwa sheria ya ujenzi wa shule bado ni eneo dogo, lakini pia kama tunavyoona limepakana na bonde hili ambalo ni eneo la chanzo cha maji. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu kama halmashauri waendelee kutafuta maeneo mbadala, lakini kikubwa zaidi mipango miji ya miji ifanyiwe tathmini ya athari ya mazingira kimkakati, ili iweze kuainisha maeneo yanayofaa kwa ajili ya ujenzi wa shule, ujenzi wa hospitali na ujenzi wa majengo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya mji. Hilo ni la muhimu kwa sababu tathmini hiyo itatoa mapendekezo ya maeneo sahihi ya ujenzi wa miundombinu hiyo, ili iweze kuwa ni miundombinu ambayo ni ya kudumu kwa ajili ya maisha ya wananchi, kwa ajili ya maendeleo ya nchi, lakini pia kwa ajili ya vizazi hivi vilivyopo na vizazi vijavyo. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.